Uongozi wa Clouds Media. Speechless. Afrika ya Kusini. Katika hospitali nilipokuwa kipatia matibabu. Hivi karibu tunatimiza miaka miwili tangia Ruge kufariki. Lakini mimi naona kama hata ni mwezi jana tu umepita. Sio rahisi kumpoteza mtoto. Nazungumzia mtu anaitwa Ruge. Huyu ni profesa wa vipaji. Mtu yoyote yule ambaye ana vipaji, anajihisi ana kipaji alikuwa anafika sehemu ile THT. Na umpokea kwa mikono yote miwili kumsikiliza yule mtu ni nani anazungumza, ana kipaji gani. Na kama ulikuwa una talent ya kuimba au una talent nyingine, unaonekana pale pale mwanzo tu anakuambia kwa ushauri. Bwana, mimi nafikiri wewe ufai kuimba, lakini unafaa katika position fulani. Alikuwa ni mtu ambaye yuko very straight kwenye mambo inapokuja kwenye biashara. Kama kitu ni kizuri atakwambia ni kizuri, kama ni kibaya atakwambia ni kibaya. Tangia kifo chake, kwa niaba ya familia, mimi ndo nilikuwa nasimamia THT. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuirudisha kwenye hadhi na hali ambayo Ruge alikuwa ameiacha. Ruge hii ilikuwa ndo passion yake, ilikuwa ndo nyumbani kwake, ilikuwa ndo familia yake. Kwa hiyo ikatuchukua muda kidogo kuanza kujipanga, sababu lazima tulikuwa tunaangalia vision yake ilikuwa ipi. Baba alikuwa na vision kubwa sana that stood for the whole industry. Kusiona like a monopoly ya muziki, kuwe na so muziki to media in general, kuwe na uhuru wa watu kuongea na kuwa liberal na mawazo yao na fikra zao na maneno yao. Alikuwa kama ni tunasema energy, nguvu ambayo anaweza akamwambukiza kila mtu. Kama kazi yako umekwama sehemu, utampigia boss, mimi kesho nataka kufanya kitu fulani lakini nimekwama kitu fulani, anytime utampigia Ruge atapokea simu yako. So right now kichwa kuna ile train hakuna. Ndio mambo yetu yanaenda, lakini kichwa ni muhimu sana kilikuwepo ili kitupe direction sahihi ya kazi zetu labda na maisha kwa ujumla. Mimi leo ninavyoongea na wewe na miaka 15 ya muziki wa Bongo Flava. Miaka 15 ni mingi sana kuweza kusurvive. Lakini Ruge alitufundisha jinsi gani unaweza kusurvive kwenye kitu kama hiko. Sijui nikwambie nini, lakini kwa kweli ni kipindi kigumu sana kikweli. Kwa sababu alikuwa ni mtu anayejali sana maendeleo yako. Kwa sababu kila ninachofanya nakumbuka either ushauri wake ama maelekezo yake ama kitu alichukua ananisaidia katika hiyo ango ama mabishano yapa na pale. Kulikuwa kuna vitu vingi sana yeye ambavyo alikuwa anatamani kuviona magic yakizikamilisha. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu kwa kumwenzi yeye nafanya yale ambayo yeye angependa kuona mimi nikiyafanya na kufikia malengo. Kuna siku Ruge akaniandikia message kwamba unaweza ukaja ofisini. Akanikaribisha ofisini kwake, tukazungumza, akaniambia bwana, mimi kuna kitu nimekianzisha kinaitwa Fursa. Kwanza alikuwa anapenda anachokifanya. Na ulikuwa kumuoni kama mtu ambaye anaonyesha baba amechoka. No, ulikuwa kuioni. Mbali na kuwa alikuwa ameanza kuumwa, kwamba hichi kuwaza kwamba ataondoka nilikuwa siwazi. Kwa sababu ya vitu ambavyo kwa tunavipanga kuvifanya. Na ambavyo niliamini kwamba yeye alikuwa ni sehemu au kiungo muhimu kusaidia vifanikiwe. Kuna Fursa kwa wengi ambao walikuwa wanafanya kazi, walikuwa maana kitu ambacho kama unakiamini ni zaidi kwamba labda anapata chochote, labda na ni kazi, lakini kwa kitu ambacho kama ndoto ambao unaona kwamba nimepata sehemu ya kuweza kuifanya itokee. Aliacha watu wengi kusema za kweli, kwamba walikuwa wanaitazama Fursa kama platform, ila sisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunawezaje kuwa relevant. Nadhani kama mnakumbuka THT ilikuwa Kinondoni. Kwa hiyo sasa tuna mwaka tangia tumehamia hapa Mikocheni. Na kwenye huu mwaka ambao sasa hivi tunaenda kwenye mwaka wa pili, tumetumia huu muda mrefu kumaliza lile darasa la waimbaji ambao walikuwa bado anao, alivyokuwa bado yuko hai, ambao walikuwa bado hawaja graduate. Ili pia na wenyewe sasa wamalize wa graduate kama wasanii wengine wa kina Banaba na kina Mwasiti ambao walishapitia through THT. Ukiangalia unasema hivi, Ruge tutamkumbuka kwa yapi? Ni lazima useme tuanze kitu.
ambacho vizazi vyetu, watoto wake, watakuja kumkumbuka na baba yao. Ruge Mkaaba Foundation ni mkusanyiko wa vitu alivyokuwa anataka kufanya, lakini wakati haukuwezekana. Au alikuwa ndiye amevianza, lakini hajafika mbali. Malengo ya Ruge Mkaaba Foundation, kwanza ni kuendelea kujenga uwezo hasa kwa vijana kwenye maeneo ya kukuza vipaji, ubunifu na ujasiriamali. Na kama ambavyo unafahamu, Ruge alikuwa naamini sana kwenye thamani ya vijana. Kwa hiyo tunawezaje kukuza kipaji cha kijana? Tunawezaje kuhakikisha ubunifu wa vijana unaonekana? Tunawezaje kuhakikisha kwamba vipaji na ubunifu vinazaa ujasiriamali? Kwa lengo kubwa la kusema mlengwa ni kijana wa Kitanzania. Na kama ambavyo unafahamu, na ukweli ni kwamba tunasema ni kijana wa Kitanzania, tutaangalia na kijana kutoka Afrika kwa ujumla, kwa sababu ndio asilimia kubwa na ndio nguvu kazi ya taifa. Lengo la pili la Ruge Mkaaba Foundation ni kuwa kama daraja, kwa sababu pamoja na kwamba mlengwa ni kijana, lakini wadau ambao wanataka kumuendeleza kijana, kuna serikali, kuna sekta binafsi, kuna asasi za kiraia, taasisi za Kitanzania na za nje ya Tanzania. Kupitia kwa Ruge Mkaaba Foundation ni fursa kubwa ya kusema yale mawazo ambayo chachu yake ilitokana na mawazo ya Ruge Mkaaba mwenyewe. Hii foundation sasa inatoa fursa ya kusema tuendeleze ili tuweze kwa pamoja kutatua changamoto mbalimbali za kijamii na za kiuchumi ambazo tunaziona kwenye jamii yetu. Isipotee fursa hiyo, isipotee TST, isipotee muziki. Ruge alikuwa nani? Alikuwa anataka nini? And I was a very progressive person. Sometimes katika hali halisi ya sisi Afrika tunavyoishi, someone who's progressive sometimes is not really understood. Someone unaweza kusema kwamba ana fikra za kizungu, lakini end of the day he opened up the game for everybody. Kwa na mimi naona kwamba yani nimelivaa hilo jukumu kuweza kubadilisha mtazamo wa vijana juu ya biashara, juu ya kutafuta na juu ya uwekezaji. Na naamini nitaweza kwa muda ambao nitakuwa nikiongoza shughuli hizi. Alikuwa anaamini watu wanaweza kujifunza kupitia namna ambavyo mimi nafanya na vile ninavyofikiria ili wao wawe bora zaidi. Hapo ndo likaja wazo la kusema namna pekee ambavyo unaweza kuwafundisha watu kwa detail maisha yako ya kila siku na filosofia yako namna gani unafikiria, ilikuwa ni kupitia kuandika kitabu, kwa maana kwamba kueleza hatua kwa hatua, kama unaanza kufanya mradi unafikiria vipi, unaupangaje, unatekelezaje, unawafikiaje watu unaowataka, unapimaje matokeo na vitu vya namna hiyo. So kwa sasa hivi tunavyo mark miaka miwili tangia Ruge kufariki, tunafurahia sana kuwa tunaweza tuka announce na kusema kuwa tunaanza na darasa jipya. Ili darasa tunategemea katika mwezi wa March ndo litaanza. Tutaanza kufanya auditions, tutakaribia sasa hivi tutalitangaza, tutaanza kufanya auditions. Na kama Ruge alivyokuwa anafanya, ili darasa litakuwa ni watoto ambao wana talent vizuri kweli, ambao wanaweza kuimba, ambao sisi tutakuja hapa na kuwa nurture na kuwapa ile nafasi wakue ili watoke wakaendelee kuwa masters wa Tanzania. Amekwenda lakini kuna legacy yake. Hivyo vya fursa, watu watapata fursa labda wachomekee vya kwao. THT ina angalau kuwepo na legacy yake ambayo hatutamsahau. Hawatasahau. Tangu Ruge afariki tarehe hizo 26, sitasahau baba alivyotubeba, serikali ilivyotubeba. Hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau watu, vijana, wakina mama, tunawashukuru sana. Ruge Mkaaba mwongoza njia, tunawashukuru wa Tanzania, mchango wenu kwetu si haba. Abantu nywena yanga liona, nitubasima, nitubasima muno. Banyansi nywena basani nywena, nitubasima, nitubasima.
basi mamuno bashuro karinywena banyasi nywena nitubasima nitubasima muno.